Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Et l'autre, il y a un jeune qui a dit que c'est un jeune. Il y a un jeune.
mana madarina mangrifa rina ya mangrifa itoshinda uri jilei welewa amba mrungu amba muna ya mangrifa amba mtoshinda mjilei safi na ruminze mnyola kete de mtoshinda rijilei au mtoshinda mjilei mibaku na mvulike maadisi ambari rangumi dayo wa doktor moja da kangazija tijifundiri kulia katu moja ngazi ja tu muza shima fiti wala wafavu waja afikiana waja amba wasta wasirenga independas de kayayu kayare kwa mba eni hamili wala kayare kwa hau fikira mzuzuri beire kwa tu wafikira za shushinga ya amplisi hile kwa tu wala timarifa choka mwati Mbaba maje makumore. Safi wa mna moki ya mazuki ya nyo oma baba nyo. Wasi ya babo ya mwamba haili ya ugya mbogo nyongo. Wa mwana na ugya dipela somni la utuana. Wa mwati ya swafi. Mana mtuana uo wa mwamba maori la renyo martiniki kwa thilupu giani wasu utuana. Basi wangwana wanyo wa wangwana wao. Wawasinda mbiyo wanda wa impara mnyawuli awafanyi mtuwana. Pasikusono mba wanyawu servo zao rara za vidi. Wasifa bahari mba wa sababu ya Faransa. Hamtule wa mbunga mbiyo. Wasifa bahari mba wa sababu ya maori. Wale wawambia waruwa watuwana. Pasikusono mba mazukia nyanyu ishtozo za vidi. Kuna majini, safi majini, msikubali manipulewa. Biwe nyo kama wangu mba hile uja dipi, hile uja mungu nyungu wa wangu wana na uja dipi la somni la utuana. Jini, makufanya referendum, kama mba plata kina mfaranta na plata ngete pandasa. Basu wantuwa handa. Watunguku wa watuenda wanavote amba wasi tariki na mfaranta nilike watuana. Hiliwa. Bivuka wasi na umaye maza watipieje taulu wa songu amba tangu zozo mparanu hau zizo raha. Hiliwa. Mana tinta mnyole amambia mbaidu wa disili liwa wa ufundiri. Kuna ufundiri kula iwa ikaliwa. Haruma mezimirahu. Wewe ni mwezi mmoja wewe vola 80 euro ya 1000 hama mwezi mmoja rasi ni 80 euro baba ndio namba wewe mtu na nauli 80 euro zo kashiro zipani safa jipara mtu mbule wala nira mwangalia mshahara wake salaire miserable wala amba mwanamtu mmoja tu waintio warongwa mba wa watuana maori wanamtamuja tu alokasyon familiali yae ya saidyo na uli arongula mba wae mtuana basi mana wae wanamuja tu basi wae njivwa ngengi narana wae mnyawuli kama fundirikulu ambaye fundirikulu arongwa mba hile ugya mungu nyungu wa ungwana narana ugya nipela somuli Ushenzi. Wala, safi wananya, majeni makumuri. Wanya wampieji mara mahamengi, wemambia mtambo. Mamutawa mragize nyuma, warigize na amaya nyuma, warigize na mababa nyuma. Woka, mapotisi ukalo waidza himbo mwondo yuki. Wala, safi, msuwafulike wanya wawo. Vavu rizia za mnya ule. Mbaidu, akumpuza na kestion. Fudrikulule alonzwani. Vavu nsija vuza. Abdala Agwa, kwa mina wetuwa ni wana mbao hiri wa Adi, Mla Halihi, mana hile dinula shingajja, hile madina shingajja, difisili mtu shundia soma, mana preske madina shingajja, madina shafiki, Ali, Mla Halihi, Abdala Agwa, ala bantu kwenye ngiza, unyawu bako, na za sagafu chichi na zambani safi nsupuza kesho to dalagwa au nsudisa dalagwa
vale makato kuliza wanyawali wakurungwa sekiza nyawali vale uka journalisti au uka jiji uka nadarajatini vale journalisti au jiji basi nika kwa katana daraja moja wavu matisi mele na rungao au matina mele na rungao nika kwa ka journalisti wala kwa ka jiji basi Abdala agwa fahamu mana mbaidu amurungu hadisi ya patana na tungu za shimatata matata mwene wae urungu wamba utune katru watambu utuzono wa shitaki safidhiri wae na ushahidifu nesifi kila mba halwala guwabali kwa to ushahidifu chuka ulezi safi Abdala agwa afigafu fiatasyon fiatasyon Abdala agwa mane kahadisi zile wazunga vali mfuwa kweli vali bine kesuli ke 100% ba zine pia kweli bine kavantambu wa mkadazo mnyawu mnyawu mojiji wa ambatandafu we mfuwa wantu watandafu wa Abdala agwa nurungu antambu utugungana wa mana tuoshitaki ni kama hakama mba idawla yake mtuwalunga onde prison safi Abdala agwa mtamula guwa mtu ushuwa wazun talakuwa mfuwa kina ushaidifu mwalewa uone mautiani ya ingu wabani mnyaona fatu uwezi sinyapjuletiani katakula mtuani sinyapjuletiani alagua tu alagua tiani tiani au tiani usumona rama video tuani au usumukia usumona sara usumukia vambia wa mtuamba na mulo li ulema au na muhibe mali ya dawla uja sabu ya nitufuke usaidifu buhusu mungu ito amba mfano taruma borogwa ari be isiketo amba ari au wambila barongoa fahamu usifambi piyoshi warumiwa ata faida ya moja walimisi ba warangai faida na piyoshi andagamisiwa takali da ndrimati ya nafahama Abdalagwa ni wawovu ntua prezida wa dawla yaki buwati prezida wanomema haruma idawla ya kumoro ça fait fiatation de cette drapeau sans soi mine quand on va naire soi mine va vous dire ça ça va être le singe ça docteur Chani docteur Chani zokia na politique ou vraiment on est na politique comme pas politique qu'est-ce na fait de chocolat ou on va pas azela que lazim a stoppé hara comme na tu vas faire un zoni mashia wanzoni mshoka ajali na mashia ya wanzoni mashia walonzoni yani urenga ba wanzoni mba wanzoni tia wanzoni va mashia safe urunga wanto mstopera kazali bi krimo wafanya wanzoni na tamba asfita wanzoni mashia asfikira kutoka urungo yu ni namna yamba mashia wanto wapio safe mashia wawo wajo ganetera ya mwajo kawengi nzwani atawajafa na tungo chenzuzu ulibabu ito katambu babu wanyuma ya mamushafu mwabu kawato ganyetera nzwani ya mkawato kawengi nzwani mana nikabu azalia asfanya na tungo chenzuzu uli nzwani tamashia wa stami tamashia watu vafika na ama mamushafu wali pia wago mashia babu niti ya nzwani jai mengi ya safira haa kavaja problem mashia ya kamingi nzoni kwa lazima zala stopio ikute nishapo na mshapo tikiza mwanga jabu ni tumambia ni ambani dimago sana nzio tio mjurunga mba nzoni kwa mashia tafutu jwingi ndiana mashia na wani mai mama mshafi uti tiniti chafi kwa sashu gede nisishan mungwa uzuri pia jutojo mfanyi wa nzoni mwanyo gacha Murbi azalia asizile makata kuta akaprepare ujo udulumu nzwani akurungwa mba karista mashia haramu ikomo safi utawjo urengi sulaha la azalile makata wakarma asizile utawjo urumie tena nzwani yoni mana runguanyo nzwani na mwana mbana mkiashi mbwanyo oma jio mengi oma kriza unengi na tema kujisa unengi kulazimu mkiashi wanzwani na mwana safi, mesishani ili tiluwa.
Voilà. Lise sur la presse, nous l'avons vu. Voilà. En plus, ils sont là, mais c'est Chani. Japon, Lyon. Est-ce que, au Islam, est-ce que le Japon est un Islam à 100%? Ah, au Japon, on va dire, moi, j'ai tout dit au Islam, tout. Non. Mais Japonais, on a dit, non. On va dire, au Islam. Mais catholique, on va dire, on va dire, on va dire, voilà, quand va seulement si ma arme au lingou, il y en a des moja. Voilà, ça fait qu'il va marcher en zone. Parce que le chien, il y a des moja, comme la dîner. Il y a des moja, il y a des chien. Il y a des moja. Il y a des moja, il y a des chien. Il y a des moja, il y a des fonds d'impôle, il y a des marabans. Il y a des moja, il y a des moja. Il s'agit de ce que je veux dire. Je veux dire, je veux dire, je veux dire, ça fait un mois de scorpion, un mois de vin à dérir. Voilà. Ça fait. Essaye. Quand je suis là, je fais ma bébé en soin, je suis préparé. Des okamus, le stonem, tamoa, rumizu, ou hashiva, son joan, ou savam ta hashir tavan, nakakilam tamo tamoaule, ou folia, ma studia, ou studio bambou, noambi, ou anzona, ou la madame kashi. Moderne, tu t'en volontaire, abatan libéré, ma soye, ou maïdi, nzoani, ni moi. Nika ou yuwa kubalemba, noa libéré, toi libéré, nikamba wa haraya, ou son bunga, ou bojo. Wami sugunga desurambi wa smesilamu amba kwa lazi msaidia nene kompara mwana nyawa haruma problemu mtushiro msaidia msaidia safeti maizi amba nzori na mwadi haruma problemu nisisaidia fikira nisisaidia hankli ishindi ilawa haruma problemu ikamba duwalu nazo safi na msomi wananya nekatu mwana isalamu alikuma haruma tuwa ipanda mbaraka.